Amara, Odinga, Joshua, Odiem, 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 Aya, Aya, Laida, Laida, Baba, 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 Dio Baba, Dio Baba, wana mnyang'anya Baba. Na sisi kama tukiwa wakaaji huku Kiambu, tunasema sisi ndio tunaandamana kwa sababu sisi Wanjiko ndio sisi ndio tumefinyika. Na sisi maandamano ni ya amani. Na kama kuna watu hapa Kiambu watatoa furugu ama mali watatoa furugu, hao watu tunajua ni kutumwa wametumwa. Na tafadhali sisi tukiwa watu wa Kiambu, tuna ujumbe tu mmoja. Mwache kutumia jina ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta hajakuwa manifesto, hajakuwa billboard ya Kenya. Huyo mzee alienda ameretire na ako sawa. Mpatieni amani, wacha jivunie matunda ya kazi yake iliyo ambayo ameifanya miaka 10. Kwa hivyo sisi tunasema watu wakienda huko wapigane, msiseme ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na kama mko na evidence ya zile pesa Uhuru amepatia chama cha Azimio ama amepatia Raila, mseme. Mpatie Uhuru Muigai wa Kenyatta amani, apumzike, alishe wajukuu wake. Tuko na hiyo habari kuonekana ya kwamba watu, kuna wale wabunge wa Mount Kenya ambao wamepewa pesa ama wamegaramishwa pesa ili wakuje watafute watu wawapatie. Niulize mbunge moja tu juu anajijua. Mtoto wako yuko hapo. Kwa nini ukuje utumie huyu mwenye uliita mzee kijana bodaboda? Kwa nini ukuje utumie huyu kijana mwenye anajilea? Kuja na mtoto wako, mpatie pesa, mpatie arushe mawe, mpatie afanye kila kitu. Lakini kwa sababu watoto wenyu wako ng'ambo, ndio maana mnataka kutumia mtoto wa maskini. Mkutano wa amani. Na yule atakaye kuleta furugu, tunajua ni kulipo amelipwa. Kwa sababu tunajua vizuri sana, kuna wakati kuna watu wamepanga. Ati watu wakitokea wale wengine wakuja na mawe, na sisi tunataka haki yetu. Kwa sababu unga imepanda, mafuta imepanda. Nilikuwa nabebwa na boda boda kutoka 50 bob, saizi ni 70. Na sasa hiyo hata hiyo 70 sina hata pesa za unga. Hii serikali inatupeleka wapi? Sisi tunataka ushuru iangushwe. Sisi tunataka mwananchi aangaliwe. Mlisimama mkatuita hasla. Kwani meaning ya hasla ni kusema nini? Sisi Wanjiko ndio tunaumia. Nyinyi mko juu, mmetengeneza barabara zenyu juu, ampatikani. Na nyinyi wenye mnazungumza na huko juu, nyinyi hamjui venye Wanjiko anafanya. Mambo mawili ama matatu kuhusu siku ya kesho, siku ya Jumatano, kwa sababu tunasikia kuna mipango imepangwa kupitia wabunge wetu wenye wamechaguliwa, kuna pesa wamepewa ndio waweze kufuruga mkutano ya kesho. Sisi tunataka kuuliza vijana, sisi lazima tutokee kwa sababu hali ya maisha haijakaa mzuri, na lazima tupiganie haki yetu, na tunawaomba wenye wote watatokea. Ikue ni maandamano ya amani. Sisi hatuna vita, lakini tunasikia kuna wengine wamepangwa kukuja kufuruga. Mjue mkiona watu wakifuruga, sisi hatujashikania na hao watu kwa sababu sisi ni watu wa amani. Na tunataka kuomba viongozi wale wanatumia vijana na kuwalipa ndio wakuja waharibu ama waanze kuharibu mali ya watu, hiyo ni kitu hatutakubali. Na maofisa wa polisi wanafaa kuhakikisha ya kwamba mkutano imekuwa ya amani, kwa sababu ile maandamano tunafanya ni ya kuchukisha maisha ya mwananchi ama hasra. Kama vyenye tulikuwa tunaitwa hasra, sisi tunataka kuona unga imeteremuka. Tunataka kuona serikali haifanyi mambo ya dictatorship, kwa sababu saa hii wamepitisha finance bill na mahakama imekataana na hiyo uamuzi, na tunaona serikali inajaribu kuforce mambo ya kutumia sheria kwa nguvu, na hiyo ni mambo mwananchi hata kubali, kwa sababu wakati walikuwa wanazunguka hapa Mount Kenya ama Kenya mzima, walikuwa wanatuambia wanasikiza ground, na saa hii tunashindwa ni ground gani hiyo wanasikiza, kwa sababu sisi hatuoni kama ile mambo tunataka ifanyike kwa hii Kenya, hatuoni ikifanyika. Aka serikali ambayo itasikiza mwananchi, serikali ambayo itatimiza yale ilisema, waachane na mambo ya Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta ni retired president. Tumemheshimu miaka 10 na ametufanyia kazi mingi sana. Na hatuwezi kuona, hatuwezi kubali kuona kila kiongozi akisimama mambo yake ni Uhuru Kenyatta. Tuachane na Uhuru, tufanye ile kazi mwananchi alitupea. Na sisi tunasema kama wakaaji wa Kiambu, sisi ni watu wa amani. Na kama kutakuwa na maendeleo, tunaomba wananchi wa Kiambu kila mtu atokelezee aride biashara yake, sababu kuna ripoti tunazo na tunazijua kumbwa kwamba kuna wabunge wamelipwa pesa wakuje waharibu mali ya watu wananchi. Kwa hivyo kila mtu pahali anakuanga atokee asubuhi na mapema aende alide mali yake, na mwenye atatokelezea kwa barabara huyo atakuwa akienda maandamano ya amani. Sisi wanakazi wa Mount Kenya ni watu wa amani, na sisi tunapenda amani, na sisi hakuna pahali ama tusashikiza atitukua na maandamano ambao ni ya furugu. Sisi kama tutatokelezea, tutaenda maandamano ya amani. Kama kuna mtoto ataenda kwa shule, tunajua atakuwa amerindwa, sababu sisi tu wazazi na tunapenda watoto wetu na tunawarinda. Na nchi yetu ile sababu inafanya tutokelezee kesho ni gharama ya maisha. Maisha imepanda, kila mwananchi ameshindwa na shughuli zake, wamama wamekosana na wazee, wazee wamekosana na wamama, juboma hakuna kitu ya kukula. Chakula imekosa, kazi imekosa, tumeona gharama ya maisha. Kiambu hatujakaa comfort zone, venye tuko sisi ni silent protesters. Ni vyenye watu hawajatokelezea, watu wananugunika. Glad Kiambu, hata hapa Mount Kenya, tumeshindwa tutafanya nini. Wabunge wenye tulichagua sisi watu wa Mount Kenya walituacha, waliachana na sisi, sasa wao wanashikia tumbo zao. Sasa ndio tunasema kutosha, imetosha, hata sisi tutatokelezea, lakini sisi tutafanya maandamano ya amani. Pia sasa unashindwa ni nyumba yenye utalipa, ni tax utalipa, ama niyo mambo mengine wanatuongezea. Tunataka kusema hivi, sisi wakaaji wa Kiambu kama wamama tuko na huzuni sana na tunasikia uchungu mingi sana. Tukiwa tunaona watoto wetu wanalala njaa. Imagine hata Mungu ni mwema, akimvua imenyesha, ati sasa unaingia kwa sababu unatoa tumaini kidogo na tumaragwa kidogo napikia wamama. Na kusema ukweli, sisi watoto, mimi watoto wangu wamelala njaa siku tatu. Na ni sijawahi ona mtu mmoja ametoka kwa njia ati wale tulichagua. Wale tulichagua nasema hasura. Hatujawahi waona. Boto babi yenye tuliambua, hata pesa zenye tuliambua tukope saa hasuna. Tumekopa, mpaka tunashindwa kulipa hiyo shilingi 500. Imagine hata unalipwa kulipa hiyo shilingi 500, ni uga utanunua? Maisha imekuwa gumu sana. Tukisikia mambo mengine inaongezewa juu, tumelemewa. Na kusema ukweli tumelemewa. Kesho, maandamano tuko nao ni amani. Na sisi wa Kiambu, wakaaji wa Kiambu, hatukuangi na vita. Na tukuagi na maneno na biashara za watu. Mimi kama Mkikuyu mkaaji wa Kiambu siwezi nikaguza mali ya Mkisi ama mali ya Mjaluo, sababu huyu ndiye jirani yangu. She is my sister, she is my brother. Kwa nini niguze mali yake? Namhitaji na yeye ananihitaji. Jirani mwema ni yule mnakaa na yeye. Na hakuna mali ya mtu itaguswa, na tutaandamana maandamano ya amani na ya kuonyeshana sisi Kiambu tumeshikana na tunajitetea kusema ukweli, tumefinyiriwa kama wamama, sisi tumefinyiriwa.